Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu tuko katika mfumo wa vyama vingi. Naomba kusema ukweli. Sema ukweli mpenzi wangu. Chama cha Mapinduzi, nyinyi ndio darasa na nyinyi ndio mifano ya kuigwa, mkianzisha dhana kujikosoa na mkaizungumza hadharani. Sio ibaki kwenye mashelfu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nia njema bila vitendo vya kuthaminisha hiyo nia njema hutoweka. Mfumo wa vyama vingi maana yake nini? Huwinda wapi pana mmomonyoko wa imani ya jamii na pana mporomoko wa imani. Na je, mporomoko wa imani unazaliwa na nini? Mtu yeyote asiyekuwa na habari pana tabibu ataendelea. Ndio. Mtu asiyekuwa na habari pana tabibu huendelea kupiga ramli. Sasa Watanzania hivi sasa wako katika mgutuko wa fikra za kutangatanga. Na malighafi ya fitna zinazotolewa zina utamu wa kufanana na utamu, kumbe ni patupu.